Kuelekea msimu mpya wa mwaka 2025-2026, klabu ya Young Africans imepanga kuachana na baadhi ya nyota, na nyota hao nimekusogezea hapa wakiwa ni takriban nyota 7 ambao klabu ya Young Africans ina mpango wa kuweza kuachana nao. Kuachana na nyota hawa ni tiketi mpya kuweza kuwasaka nyota wapya kutoka katika vilabu mbalimbali katika soka la barani Afrika hata Ulaya. Klabu ya Young Africans ina mpango wa kuleta nyota wapya. Lakini kabla sijakujuza ni nyota gani ambao klabu ya Yanga wana mpango wa kuweza kuwaleta, ni kufahamishe juu ya nyota wale ambao klabu ya Young Africans ina mpango wa kuweza kuachana nao. Tukianza na upande wa magolikipa, klabu ya Young Africans ina mpango wa kuachana na Djigui Diarra ambaye ni miongoni mwa magolikipa ambao amekuwa akifanya vizuri katika klabu hiyo ni muda mrefu sasa, lakini Young Africans wana mpango wa kuweza kuachana naye na kuleta golikipa mpya. Lakini pia katika upande wa safu nzima ya kiungo wakati, klabu ya Young Africans ina mpango kuachana na Khalid Aucho ambaye ni mmoja kati ya nyota ambaye amekuwa akifanya vizuri kwa muda wa miaka kadhaa, lakini sasa Young Africans wana mpango kuweza kuachana naye. Bila kusahau mwingine ni Aziz Ki ambaye ni miongoni mwa nyota ambao katika msimu ulioisha alifanya vizuri kabisa na kuweza kuhakikishia Young Africans kuwa katika eneo zuri sana, na aliweza kujizolea umaarufu sana katika upande wa ligi kuu NBC Premier League huku akiibuka mfungaji bora wa ligi. Mwingine ni Kennedy Msonda ambaye ni miongoni mwa nyota ambaye Young Africans ilikuwa na mpango wa kuachana naye katika dirisha kadhaa zilizopita, takriban dirisha 2. Young Africans walikuwa na mpango wa kuachana naye, lakini kwa sasa wameweza kutia nia na mwishoni mwa msimu huu anakwenda kuondoka. Huu ni Kennedy Msonda. Mwingine ni Clatous Chota Chama ambaye ni miongoni mwa nyota ambao matarajio makubwa klabu ya Yanga walikuwa na mpango wa kuweza kumsajili na walimsajili hivyo na aliweza kutimia, lakini matarajio yao na mipango yao ilikuwa ni tofauti na kile wanachokiona, kwa sababu walijua endapo Clatous Chota Chama akija ndani ya klabu ya Yanga basi itakuwa ni moja kati ya klabu tishio kabisa katika soka la barani Afrika, huku ukiangalia kwamba jinsi alivyoondoka katika ufalme wake wa klabu ya Simba ulikuwa ni moja kati ya kitu ambacho kiliwasikitisha sana wengi, hasa wale wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba. Lakini kwa sasa Young Africans wana mpango wa kuweza kuachana naye. Mwingine ni Jonathan Kalambogo ambaye ni miongoni mwa nyota ambaye amesajiliwa hivi karibuni, lakini inaonekana kuwa Young Africans hawajaridhishwa na uwezo wake. Lakini pia Yao Kwasi Atoura ni miongoni mwa nyota ambaye mwishoni mwa msimu huu anakwenda kuondoka ndani ya klabu ya Young Africans. Hawa ni baadhi ya nyota ambao wanaondoka ndani ya klabu ya Yanga katika msimu ujao. Lakini pia tunaendelea kujuza mambo mengi. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe kama hapa Jameson Sport TV kusudi kuweza kupata updates mbalimbali juu ya kile kinachoendelea hasa katika upande wa soka la barani Afrika.